sayansi kutoka kenya huyu alishinda tuzo ya mwalimu bora duniani kutokana na, na kujitolea kwake katika kazi zake peter tabichi alipewa dola milioni moja kwa kujenga vipaji vya vizazi vijavyo na kukabiliana na tatizo la masomo duniani wiki hii ameteuliwa tena kama bingwa wa watoto walio katika mazingira na vita na migogoro duniani lakini ni nini, nini kilichomfanya mwalimu huyu kung'aa mwandishi wa bbc Victor kenani ameingia darasani kwake kufahamu zaidi makaribisho murwa kwa pita mokaya ya tabichi mazingira dhabiti ya kumkaribisha bingwa nyumbani hii ni mara ya kwanza kwa tabichi kurudi katika shule ya kutoa mseto ya keriko ambapo anafundisha ikiwa pia ni mara ya kwanza tangu kupata tuzo ya mwalimu bora duniani huko dubai shemansi huyu wa katoliki tayari amerudi kufanya kazi anayoifahamu vizuri ya kufunza licha ya jua kali anaongoza wanafunzi wake jinsi ya kuwasilisha miradi waliobuni kwenye mashindano ya kitaifa ya sayansi tabichi aliyesomea ualimu nchini kenya ambapo mfumo wa elimu wa nchi hii aghalabu hugubikwa na migomo ambayo huathiri masomo anakiri kuwa mafunzo kwa njia ya kawaida hayanatija na alilazimika kubuni mbinu ambazo zingewahamasisha kupenda masomo huwa ninatumia uh, mtandao ict alafu e, kutoka unapata inafanya e, somo linakuwa wanakuwa na hiyo furaha kabisa tabichi amekuwa akifunza kwa miaka kumi na hutoa sehemu kubwa ya mshahara wake kuwasaidia wanafunzi maskini kulipa ada ya shule kujitolea kwake huku kumesaidia wanafunzi wengi kujiunga na chuo kikuu idadi hiyo ikiongezeka kutoka 16 217 hadi 26 mwaka jana na wanafunzi wake wanamwagia sifa tele kwa mfumo wake wa mafunzo ambao wanasema umebadilisha namna wanavyokabiliana na masomo anayofunza fizikia na hisabati ameweza kujua ya kwamba kuna wanafunzi ambao hawapendi masomo na, wa, na wanahitaji mtu wa kuwashika mkono ili waweze kuyapenda masomo mengine mashemansi wenzake wa ushirika wa fransiska ambao anaishi nao pia wana sifa tele kuhusu kujitolea kwake ni mwaminifu na pia ni mnyenyekevu na eh, ni mpole lakini mafunzo yake hayaishii kwenye darasa tu katika jamii yanayoishi pite tabichi huwafunza wanakijiji kuhusu kilimo endelevu ili waweze kujitosheleza kwa chakula kwa kupanda mimea inayoweza kustahimili kiangazi hmm. hmm. anakiri kuwa imani yake imechangia pakubwa katika kazi yake ndani na nje ya darasa na yale mafunzo tunapata katika bibilia kwa hivyo nasema kutokana na hayo jaribu kufuata eh, yanachangia sana kwa sababu huwa najaribu kuyaiga ni kutoka shule hii ndogo eneo la lari katika bonde la ufa ambapo mwalimu pita mokaya tabichi alichipukia na kushinda tuzo la mwalimu bora duniani la global teacher Prize mwaka 2019 na, na matendo yake yamewapa motisha wanafunzi hapa kwamba nao wanaweza kutimiza ndoto zao Victor kenani bbc nakuru kenya nam baadaye kidogo katika habari za michezo tutatazamanusu